senior counsel nawaambia ile kesi tuko nayo ni yenye nguvu kabisa. Sasa kwa vile iko kwa koti tutangojea uamuzi. Lakini ni muhimu wananchi wajue ni nini tunasema. Tunasema ile ilifanyika ni uhalifu wa hali ya juu, criminal enterprise. Chebukati, Chebukati willfully akafungua servers akapatia watu wa deputy president of an outgoing regime, wakaingia huko wakafanya zile numbers wanataka, wakaharibu ushindi wetu, wakaweka namba za badia. Kwanza tuseme kwa wananchi, asanti kwa kutuchagua kipujo.